Ni katika kipindi Mseto Viwanjani ambapo basi hapa siweza kutazama ama kuangalia katika nyuga tofauti humu nchini pia kule au gaibuni. Haswa siku leo basi tunaangalia ni kwamba tu ligi ya Kenya Premier League inakaribia basi kufikia tamati, jeza kujulikana mshindi ni nani, lakini kinyang'anyiro hicho basi kimesalia ni cha farasi wawili, klabu ya Gor Mahia na klabu ya Sofapaka. Na ni usiku ambao ligi ya mabingwa inarejea, sijui Manchester United utakuwa anacheza siku ipi. Basi katika mjengo siku ya leo basi na mkufunzi timu ya Kangemi All Stars, na katika upande ule mwingine ni jamaa ambaye namheshimu sana, mchezaji wa zamani wa timu ya FC Leopards au Serian Fast Track Tusker, nikitaja timu tamaliza pia kule Tanzania, Boniface Ambani. Mjambo, mko vipi? Tuko poa. Mko poa? Mm. Nafurahi kuona Boni hapa. Mkoje Boni? Niko poa. Uko poa? Labda nyinyi hapa. After kulatia gas. Nilikulatia gas kasema uwanjani siku hii tena. Arudi uwanjani. Games za Gor FC sioni kama nitaona. Nitakuwa na chekizi games zingine. Wewe? Huwa siendi kwa hiyo kwanza. Huwa siendi. Kwa hiyo sasa mimi hata usiniulize hilo. Itakuwa ni maana uwezi enda ukiingia kwa shimo na kwenda kuingia kwa shimo unaona. Unajua vile kuko. Kabla tuelekee sana, najua Boni umesafiri sana Tanzania, najua nikitaka kumuona Jakaya. Mm. Yule jamaa tu. Najua alichezea timu ya Yanga, ni timu wewe najua ni wa Simba wewe. Tatumi tu ndio yangu kule. Huyu ni opponent ni tu anasema timu. Mimi tuko na wewe, nafurahi sana kuwa na wewe. Uko poa? Najua kule Tanzania wewe ni jina. Mm. Na leo lash, najua weekend umekunywa maji na wewe. Kawaida mpira huwa ina mwalimu. Ina mwalimu. Ukipatikana unapatikana. Hata Manchester walipatikana weekend. Lazima utaje Manchester. Lazima ataje Manchester na yule. Alifungwa mbona Manchester. Hata Barcelona. Manchester si ndio mnasema ni timu kubwa? Si ni timu kubwa. Kwa nini anataka mataji mengi? Timu kubwa ilifungwa. Sasa tunasema timu kubwa, timu kubwa. Historia inajiandika yenyewe. Yes, yeah. Hata yeye mwenyewe anajua. Kabla kuingia masuala ya soka humu nchini, pengine wachanganuzi wangu kwanza tuangalie. Kuna swala ambalo limeweza kuibuka mwishoni mwa juma. Kuna mwanariadha Rita Chipto. Aliweza kupatikana kwamba alitumia dawa ambayo ilikuwa ni ya kusisimua misuli. Pengine mtazamo wenyu, pengine una timu Boni, umeweza kucheza katika timu tofauti, najua pia kule mtaani unajishughulisha na biashara zako, pia unasaidia vijana kucheza boli. Yeah. Pengine tuanzie na wewe swali la kutumia madawa mihadarati. I think hiyo ni swali ambayo viongozi wa Kenya wenye wako katika fani za mchezo ni swali ambalo wanafaa kushughulikia sana. Kwa sababu nimeona wachezaji wengi wakipoteza nafasi zao kwa matimu kwa sababu ya kutumia vitu kama hizo, labda hizo madawa za kulevya kila kitu. Mm-hmm. Na pia kwangu ni lazima pia clubs za humu nchini. Mm-hmm. Lazima sikuwe na watu at least wa kuwafundisha na kuelekeza kwamba kuna dawa zingine za unafaa kutumia. Mm-hmm. Kuna zingine hufai kutumia, so lazima watu le hizo orodha hizo madawa zote, kwa sababu na dawa zingine unaweza kuwa unatumia wewe ukifikiria labda ni kwa manufaa yako mwenyewe, lakini kumbe ukiangalia upande wa FIFA ni dawa zenye zimekuwa zijalalisho. Kwako Bonadhi, na zinajua una vijana ambao wanacheza ligi nadhani daraja ya pili. Pengine wazo lako Rita Chipto. Alikuwa mwishoni mwa juma alikuwa aweze kupokea kitita cha milioni 44. Sasa ile iko pending. Tunangojea tu uamuzi shirikisho la riadha na pia wale IAAF. Nafikiri jambo la kusikitisha, maana yake ukiona kwamba labda yale matumaini yake labda kushinda ile ndio jackpot ama ndio. Yeah, wale marathon major jackpot. Labda nafikiri tunakubaliana na vile Boni anasema kuwa labda ile kutoelewa labda zile madawa. Mm-hmm. Nafikiri labda za kumbuka labda kuna visa hutokea kwa mchezaji ama mwanariadha anasema kuwa labda ilikuwa dawa ya homa. Mm-hmm. Ilikuwa dawa ya kutibu maradhi fulani nini kidogo, kumbe ni dawa ile ya kutimua dawa ile imekuwa banda. Na ikiwa ishapigwa marufuku na labda wale wasimamizi ama wale manager ama wale madaktari au kuweza kumwelezea yule mwanariadha kuwa hili dawa limekataliwa na uliwezi kutibu, maana katika ile hali yake ya kutibu pia inasisimua misuli. Na pengine tuliweza kuangalia, unajua ambaye ni mkufunzi wa Rita Chipto,
ni mkufunzi ambaye wanariadha watatu kutoka humu nchini wameza kupatikana wanatumia madawa kulevya. Kuna Jemima Jelagata Jumyong ambaye aliweza kumaliza wa pili katika mashindano yale ya New York Marathon siku ya Jumapili. Kuna wakati ambaye alikuwa amepatikana ametumia yale madawa. Kuna Kipsorio pia aliweza kupatikana yale madawa na akaweza kupigwa marufuku ya miaka miwili. Ni hivi majuzi tu ambapo amerejea na ameshinda riadha kadhaa humu nchini. Hivyo pengine ni pia yule kiongozi ama yule kocha wao. Ya kocha pia anaweza laumiwa na pia maagency wao pia anaweza laumiwa kwa sababu hizo ni vitu kwa ukweli. Ya? Kwa sababu wanaelewa kwamba kwa sababu kuna orodha ya madawa zimewekwa katika orodha kwamba hizi madawa si uwezi tumia. Ya? So kama saa zingine unaweza sema kwamba unaweza laumu viongozi. Lakini sasa pia kwa upande mwingine unajua yeye ni mtu mzima na kwamba utembei na mimi kila saa. Kwa hivyo ujui nini na baada ya mazoezi mimi nimemaliza mazoezi mimi na wewe ile nimekupa wewe labda umetoka hapo umeenda round zako umefanya vitu zako. So pia kwa njia nyingine labda kwangu ni kusema tu na laumu mchezaji mwenyewe kwa sababu kama anajua kwamba hii ndio talent yake na hiyo ndio hapo ndio upata kipato chake. So definitely anafaa kujichunga yeye mwenyewe. Kuna ile inaitwa self discipline. Wewe mwenyewe sasa ujue kwamba ni hivi na hivi na bila kwa sababu uwezi niambia ti kocha atakuwa na wewe kila saa. Kweli. Yeah. Kama wewe unavuta bangi for example, yeah? Unajua mimi nikishamaliza mazoezi mimi na tumemalizana. Kweli. Chenye kitafanyika nje uwanja. Hiyo ni yako. Mchezaji. Ya mchezaji. So jenye tufanyike nje ya uwanja mchezaji. Mimi nda kwangu kama kocha nitakueleza tu hivi na hivi na hivi. Ukifuata ni sawa, usipofuata sio unajua kwangu mimi siwezi kufahamu kwa sababu baada ya uwanja mimi niko na shughuli zangu wewe uko na zako. Mkufunzi Kangemi All Stars Bwana Agnes. Iwapo siku ya leo tungeweza kusimama ama kuna kukaa na kusema KPL wachezaji wanaocheza ligi ya humu nchini waweza kupimwa kwa wanatumia mihadarati. Hata sikuwa kama kutakuwa na ligi tena. Kutakuwa na ligi tena. Sidhani kutakuwa. Nafikiri ni jambo labda KPL pia nafaa kutungia sana because mimi najua kuna wachezaji wengi. Almost karibu 50% wa wachezaji. Wengi wana mwingine uraibu wa pombe, amuboka, shisha. Kuna vitu kama miraa hizo ni vitu zimebaniwa katika nini ikiingia kwa system yako ya blood ile ni kama ni kama drug ile kweli kabisa. So naweza sema kuwa labda kile kinafaa kufanyika ni kuwa labda kama wasimamizi wa Premier League wawe na ile random weke mikakati ama random testing ya wachezaji. Random testing ya wachezaji. Utashangaa boss, utashangaa. Nadhani maswala yatakuwa tuna hayajadili, tutakuwa tunaweka basi kikao. Pengine juma lijalo ambapo ligi itakomesha. Tuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha Kenya Premier League ni kwamba hadi kufikia sasa hakujajulikana atakuwa na alinyakole taji la Kenya Premier League. Gor Mahia, Sofapaka wako katika kinyang'anyiro cha kulitoa lile taji. Timu ya Top Fry waliweza kuwakaranga Gor Mahia na Thika United lakini nakumbuka ukiniambia nje ya kamera ukiniambia Top Fry waliingia ligi nambari 16. Wametoka nambari hiyo kwa hiyo 16. Pengine mtazamo wenu Bonfaz, Avenaz, timu gani itakuwa na siku ligi? Gor Mahia Sofapaka. Timu ya Gor Mahia wanasalia kucheza na Ushuru FC ambayo ni timu ya Ken Kenyatta. Sofapaka wanasalia kucheza na Tusker FC. Kongo napiga upato timu ya Gor Mahia. Wanaweza chukua watabeba ligi kwa sababu juzi nilitazama mechi ya kati ya Chimili na Ushuru. Ya sikuona timu ambayo kwa Ushuru inaweza simamisha Gor Mahia kwa saizi ya hapo kulingana na hiyo timu ya KRA. Lakini wewe unajua kwa sababu nasema mpira mdunda pande zote mbili kweli. Lakini upande wa Sofapaka na Tusker Sofapaka watakuwa na kibarua. Pengine pia Tusker watataka ati waachilie tu hivyo pia. So naweza pigia upato Gor Mahia 70% kuchukua ligi na Sofapaka 30%. Ya kwa sababu ukiangalia mechi yenyewe bakisha ni ngumu. Bonanza naza. Mechi ya awamu ya kwanza Sofapaka dhidi ya Tusker, Danson Kago aliweza kupachika magoli matatu. Pengine atakuwa anarejea na pengine kufunga hat-trick nyingine. Ah, hii ligi Sofapaka itabeba. Sapo ndio tamu wa mazungumzo. Sofapaka. Pengine mimi nafanya uone kwamba Sofapaka atakuwa analitoa ile taji.
naona kuwa Sofapaka umekuwa na msimu mzuri. Na kufikia sasa ndio unasema wako na run mzuri. Wamekuwa na masaibu mengi sana, mechi zao mingi wamevamiwa. Wamekuwa navamiwa. Kwa hivyo naweza sema kuwa labda angalau kumaliza msimu vizuri. Wana deserve kuwa champions wa ligi. Wale majama wengine sioni manake ni majama gani mbona wataji wale Gor Mahia na vurugu vurugu kila mahali. Hatutaki kuwa na mabingwa wale wale kila wakati ni katika ile wanasema katika along the way wamewacha shida nyingi, shida nyingi kwa watu binafsi, kwa biashara za biashara za watu, mashabiki. Gor Mahia hawadisabu ku kuwa kutawaza mabingwa, kutawaza mabingwa. Lakini nimesema kama labda ingekuwa kuna uwezo wangedokiwa hata points kadhaa. Nikiweza kuangalia timu ya Gor Mahia, mechi ya mwisho ambao wanangoja kuweza kutawaza mabingwa. Nakumbuka mwaka 2010 walikuwa wanacheza na City Stars, walikuwa wanang'ang'ania na timu ya Ulinzi. Waliweza kwenda sare, Ulinzi ikaweza kuchukua. Mwaka 2012 wakiweza kung'ang'ania ile taji na timu ya Tusker FC. Siku ya mwisho pale nakumbuka kombe lilikuwa upande wa Hope Center na lingine liko pale nadhani City Stadium. Wakicheza na Vika, Vika wakaweza kuwasimamisha msimu jana. Licha ya kwamba waliweza kupewa lile taji, walikuwa wanacheza na timu ya KCB katika ule uwanja wa Kasarani. Waliweza kushindwa na KCB. Pengine nini Gor Mahia watakuwa wanafanya ili basi kuweza ku ili zimu la siku ya mwisho ya ligi kuweza kushindwa ndipo waweze kutoa ile taji. Boni Gor Mahia wanajua unajua ni kitu tayari wanafahamu kwamba kuna time ligi imewatoka karibu mara mbili tatu ile umeeleza. Kweli. Kwa hivyo this time round najua wame prepare vizuri sana. And then utakumbuka kwamba zile teams zenye wanacheza nazo awali zote ni teams zilikuwa sawa kabisa. Yeah. Ukiangalia KRA, ukiangalia run ya KRA, mechi 9 bila 9 bila bila kushinda. Mechi 10 hakuna hata kutoa sare pale. Wamefungwa mechi 10 mfululizo. So sioni lipi jambo gani lipi jipya wanaweza kuwa nalo la kuja kusema ati wanakuja kufunga Gor Mahia. And then Gor Mahia they should thank striker Dani Serukuma. The guy is on fire, so angependa pia kuendeleza hiyo kichapo na pia mbuke kwamba anawania katika ni naweza sema anaongoza katika mabao. Sidhani kama kuna mtu mwingine atamfikia saizi. Kwa hiyo angependa pia kuongezea mabao, so kwangu sioni kama KRA anaweza simamisha hata Gor Mahia dakika moja. Bwana Athanas, najua Ken Kenyatta rafiki yako, kipo wa KRA rafiki yako, nadhani pia umekuwa mkufunzi wake. Pengine unatazama vipi? Sofapaka watakuwa wanacheza upande ule mwingine wa Roraka, Gor Mahia wanacheza katika ule uwanja wa City Stadium, mashabiki watakuwa wamejaa. Wale KRA wamezoea kucheza bila mashabiki. Wakati huo nadhani mashabiki wa Gor Mahia watakuwa wamesafiri kutoka Kisumu, Mombasa branch watakuwa wamekuja. Mashabiki wa kutoka upande wa Murang'a najua, una mashabiki kule najua pia watakuwa wamekuja pande zote, taifa lote la Kenya mashabiki wao wako. Pengine watakuwa wamejaa katika ule uwanja wao. Wanaita Top Commander. Nilipi ile la ziada Kenya hata wachezaji wake. Ningeomba tu labda security kuwe beefed up, manake na ningeomba wale wenye biashara wale katika hiyo area wafunge biashara zao. Pale city wafunge biashara zao na barabara zote za kuna stadium, kama una biashara funga kibanda chako, manake baada ya hiyo mechi ujui watafanya nini. Wanaweza fungwa wakafanya wakaleta vurugu. Lakini kitu naomba tu ni ligishe kwa amani, watu wasivurugane. Gor Mahia wakifungwa wakienda wasipobeba wakubali matokeo. Kwa hivyo Sofapaka lazima wabebe. Kuongezea kidogo upande wa KRA, ukumbuke kwamba kuna saa zingine wajazoea kucheza kwenye umati mkubwa kama kweli kabisa. So wachezaji wao wengi ile stage fright ya stage fright. Unaingia uwanjani unapata mashabiki wamejaa, unashtuka ule mshtuko. Umejaa unajua kwa sababu hujazoea kucheza katika hali kama ile, umati kama ile, unajua wengi sana. Wachezaji wengi ukramble time kama hiyo. Kama wale watu wameshazoea kucheza, hiyo Gor Mahia wachezaji wao washazoea. Washazoea kucheza na wachezaji wa mashabiki wengi. Ya mashabiki wengi. So KRA ado kuna labda mjizo tokee, mjizo sabo tokee. Kwa hivyo kwako Gor Mahia watatoa ile taji? Gor Mahia naibeba.
kwa Sofapaka watakuwa wanalitoa litaji. Tayari wafanye kazi. Ninasema basi timu bora basi iko ina shida. Mpenzi mtazamaji wa Three Stones TV itakuwa na punga unyonyo kidogo. Kwa muda wa saa na dakika moja hivi tukirejea tutakuwa naangalia masuala ya Champions League ambayo inarejea usiku wa leo, usiku wa kesho na pia Europa League. Basi nakwambia usicheze mbali.